Hii kazi tumefanya hapa West Pokot. Tumejenga barabara. Tumeunganisha stima. College tumejenga. Tumeweka hospitali maneno. Kuna watu ati wanataka kutumia kazi tumefanya ati kutengeneza mnada ya kuuza watu wa West Pokot ati pale Murgujit. Mimi nataka niwaulize, watu wa West Pokot wako kwa mnada? Wako kwa soko? Mimi nawauliza watu wa hapa Sigor, watu wa West Pokot wako kwa mnada? Mnakubali ati watu wa West Pokot waweke kwa soko? Ati wauziwe the highest bidder? Ati mtu yote anatembea hapa anakuja kuweka kwa soko watu wa West Pokot? Mimi nataka niwaambie watu wa West Pokot, mimi nikisimama hapa, mahali tumetoa West Pokot, mahali walikuwa pale pembeni na pale ambapo hawajulikani, mimi siwezi kukubali watu wa West Pokot watolewe kutoka katikati ya Wakenya wengine na kupelekwa kando mahali ambapo hapajulikani. Nyinyi mnanielewa? Mnataka watu wa West Pokot wapelekwe pale pembeni tena? Kona mahali ambapo hawajulikani? Watu wa West Pokot wataketi katikati ya watu wa Kenya, kwa sababu watu wa West Pokot ni majasiri. Na siwezi kukubali, I will not accept that West Pokot be taken back to the periphery where they were despised, where they were called names. West Pokot will sit at the center of the Republic of Kenya with other Kenyans. Tumekubaliana? Tunakubaliana? So wale wanafikiria ya kwamba watatengeneza munada ya kuuza watu wa West Pokot, watajua hawajui. They will know, they don't know.